siku ya tano sasa tangu shule kufunguliwa, lakini wanafunzi wengi kutoka kijiji cha Sikri, eneo bunge la Suba Kusini huko Homa Bay, bado wamesalia nyumbani. Hii ni baada ya mafuriko kuzingira nyumba na shule na maji kujaa kwenye barabara wanayotumia kuelekea shuleni. James Latano ana maelezo zaidi. Ari ya zaidi ya wanafunzi 100 kukata kiu ya elimu katika shule ya Sikri Jerusalem bado imesalia ndoto kwa siku ya tano baada ya mafuriko kuzingira shule na kutatiza usafiri. Ari kipende tusaidie. Watoto hata vile wanaenda shuleni hawawezi. Si tunahangaika. Wanaume vile wanaenda kutafutia waende na pikipiki hakuna. Mimi hata nimechoka, sijui nirudi Western ama nifanyaje. Wanafunzi wanaobahatika kuvuka na kufika shuleni wanatumia boti hii ambayo imezeeka, hali ambayo inahatarisha maisha yao zaidi. So the main challenge our pupils and students are going through in under this thing is that we are using this little boat here. So it's take a lot of time so that they can cross over when they are going to school and when they are coming back from school. So that's the main challenge we are going through as the residents of this place. The second thing is that there are animals over here, wild animals. There is hippo. Last time we experienced a hippo attack last time. Isitoshe, viboko pia sasa wamejitoka majini ili kupata lishe shuleni humo na hata kando ya barabara ya kuelekea shuleni. Barabara hiyo nayo sasa yamejaa maji. Tuko na watoto wanaenda, kuna secondary hapa juu inaitwa Nduru. So lazima wapite huku wakienda Nduru shule. So hapo ndio shida sana. Shida ni ya sasa watoto. That's the big problem. Sasa kuvuka hapa ndio shida. Hata wanakijiji hawa hawawezi kupata huduma za matibabu wala chakula kwa sababu kijiji kizima kimezingirwa na maji. Ikiwa makovu ya athari ya mafuriko bado ikiendelea kuwakodolea macho wakazi wa eneo hili, wito ukitolewa kwa serikali kuu na serikali ya kaunti kuwasaidia ili wapate huduma za matibabu. James Latano, runinga ya Citizen, kutoka kijiji cha Sikri, eneo bunge la Suba Kaskazini, kaunti ya Homa Bay.